anasema ikiwa Yesu anaponya, je, hawezi ponya ukoma? Ikiwa Yesu anafufua, je, mimi siwezi kupona kweli? Yesu akinisaidia vile anavyosaidia wengine. Na ndipo neno linasema, baada ya yeye kukaa pale, Yesu amefika, akaanza kuhubiri, akaanza kufundisha watu, na wengine pale akiwasaidia waliokuwa wenye mahitaji, mwenye ukoma kwa umbali mahali alikuwa amejificha kichakani, ili asionekane na hawa watu, maana hata yeye mwenyewe hataki kuwakaribia, alikuwa anasikiza na kupata maneno yote yaliyokuwa yakitoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Maneno yote ya matumaini ambayo Yesu alikuwa akinena mchana ule, alikuwa anapita katika masikio yake akiyasikia vizuri. Maneno yote ya kutia nguvu, maneno yote ya faraja alikuwa akiyapata. Na ndipo akajiambia katika moyo wake, je, nitakufa kikondoo? Kuna msemo kama kufa kikondoo huko kwenu? Nitakufa hivi tu kiujinga, wakati nina msaada, ninaona msaada uko pale, mimi tu ndio nahitaji kupiga hatua niende? Na je, nikipiga hatua niende pale, rabi walikuwa wamesema mwenye ukoma angekaribia huyu mtu, ambao wanatoroka, maana lazima mtoroke, torokeni mkimrusha mawe, mkimpiga mawe, ili kama itawezekana mawe yampate afe kabla hajakuja kutuambukiza. Maana mtu angeambukizwa alikuwa anasabua kuwa mchafu, na hivi anaondolewa, na watu hawakutaka hivyo. Sasa maswali yakawa yanapigana katika akili yake. Je, nikienda huyu rabi ambaye anafundisha pale, je, hata nifukuza sawasawa na marabi wengine wanavyofanya? Je, hata nitoroka sawasawa na marabi wengine wanavyofanya? Je, nao watu wote wako hapo wataniruhusu nifike pale, ama kabla nifike watakuwa wamenipiga mawe nikafa? Yote tisa akasema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nini? Akasema nini? Akasema nini? Najua binti wa Kaina hapa alisema.